tunakualika, kwa haya masaa, kwa haya madakika, tunakualika. Tumefika ili tuzungumze pamoja na wewe, ili tukuite kama vile neno lako linavyosema ya kwamba tukuite nawe utatuitika. Hakuna kama wewe wa kutuitika. Wewe ni namba moja wa kutujibu. Wewe ni namba moja, utakuwa nasi, utatujibu kwa kila maombezi ambao tutakuwa nayo asubuhi ya leo. Magari hapa, kila mmoja atakayeongoza atapewa panta asubuhi ya leo. Kuwa nasi Bwana, tunakualika. Tumefika, tumesimama mahali petu, tumesimama mahali ambapo panafaa, tumesimama mahali ambapo panastahili. Kama itasesa asubuhi ya leo, kubali Mungu, kubali Jehova, kubali Emanueli. Kile tunakataa ni kila mipango ya yule mwovu Shetani, kila maroho linaweza tawala katika anga hii. Tunaiangusha maroho yote ya kukosesha yetu, tunaiangusha, tunaibomoa kama vile Jeriko ilivyobomoka mara ya 7. Tunabomoa kwa jina la Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa asubuhi ya leo. By the way, Mungu wetu ni mwema. Tulianza maombi kitambo, kwa sababu ni vizuri kuanza maombi ili hao wengine, kama vile nilikuja nikaanza maombi, nani mmekuja, tutaendelea na hiyo movie ya Holy Spirit kupitia maombi, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Kwa wakati huu na dakika hii, ningependa tujiandae, tuwe na wakati mzuri katika prayer, na ningependa kwanza tusimame juu. Simama tu juu kabla nipeane prayer point. Simama tu juu, na ningependa kabla ya tuanze maombi, jiombee dakika moja kwa hiyo safari ambayo umekuja. Jiombee tu kwa dakika moja. Mwambie Bwana ni asante kwa kukufikisha. Ambia Bwana ni asante kwa kukuleta. Kwa dakika moja tu ambia Mungu kitu, kwa sababu ya hiyo safari ambayo umetoka. Na saa hii uko Dodora, mahali panaitwa Molev. Uko mahali panaitwa Molev. Ambia Mungu ni asante kwa kunileta. Wengine ni mara ya kwanza, hawajawahi fika Molev, zaidi za Kayole ama za Dodora. Akiniambia Bwana ni asante kwa sababu amekubali ukanyage ndani ya haya madhabahu ambayo tumekuja kuomba leo, katika mlima huu ambao tumekuja kuambia Bwana anastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Najua tumejiombea, na ni vizuri kujiombea, ni vizuri kujiombea, na itakuwa jambo jema sana. Na tunataka tuanze maombi, na katika maombi ningependa tusomewe neno, alafu nikisha maliza kuingia hapo nitaita Pastor Petrus aendelee katika maombi, alafu baada ya hiyo ataita Pastor Salome aendelee kwa maombi, na baada ya hiyo, baada ya kumaliza, nitakwambia vile tutaendelea, na Mungu wetu atapata kutubariki. Nikipenda tu tusome neno liko hapa, na nikipenda tu kidogo tu neno liko hapa ambalo litatufungulia katika kipindi hiki cha prayer point, na Mungu wetu atapata kutubariki. Nikipenda tusomewe kwenye kitabu ya Exodus 25 mstari wa 8. Exodus 25 mstari wa 8. Exodus
mstari Exodus 25 mstari wa 8 tu. Ule amefika pale anaweza kusomea na Mungu wetu atapata kutubariki. Tunaweza tuketi tafadhali. Tunaweza tuketi. Exodus kutoka 25 verse 8. Hiyo ndio ile mstari ambayo nataka tuombe nayo asubuhi ya leo, na inasema tutafutie Mungu mahali ya kukaa patakatifu. Tumtafutie nafasi mahali atakapoingia na kukaa, mahali atakapoingia na kukaa. Pointi yangu iko hapa, mahali atakapoingia na kukaa. Na kile ambacho huwa unakaribisha kwako, hicho ndicho kitu kinatawala. Unajua, wakati mtu anapoongea, kile anachoongea hicho ndicho kiko kwa moyo wake, na hicho ndicho amekaribisha kwa moyo wake. Watu wanaweza, kwa sababu ni vizuri kuambia Bwana, tunapoanza ibada ya leo, twaomba uwepo wako uwe nasi, uwepo wako ututawale. Ninataka tuombee na tuambia Bwana atujaze na uwepo wake. Uwepo ndio hutengeneza njia ya kioli. Uwepo ndio hutengeneza njia ya uponyaji. Uwepo ndio hutengeneza njia ya breakthrough, ya kile ambacho unafanya. Mungu hawezi kuja kama hautaitisha uwepo, presence yake Bwana inapojaa mahali hapa, kwa sababu inapoitishwa ikijaa mahali hapa, unakuta kila kitu kiko sawa. Hebu nisome hiyo mstari ndio nikapate kuendelea, na ninajua Mungu atatubariki. Ni uwepo tu tunahitaji, kama intercessor, kama wachungaji ndani ya madhabahu. Ni uwepo tu unahitajika, na unapohitajika, unaposhuka, ibada inaenda sawa. Hata wewe unaenda sawa, hata wewe kila unaitisha kinaenda sawa, kwa sababu kuna presence inatawala. Wakati presence imeshuka, watu wanabadilishwa, watu wanainuliwa. Na ninataka asubuhi ya leo, Exodus 25 verse 8 utuongoze kwa ibada ya leo. Usome. Kisha waamuru wanitengenezee mahali patakatifu, nami miongoni mwao. Wanitengenezee mahali patakatifu, nami nitakaa ndani, nami nitakaa hapo ndani, nami nitakaa, sitatoka hapo ndani, nitakaa hapo ndani, nitatulia hapo ndani. Hivi ni kumaanisha hatuwezi bila presence ya Mungu, na sisi ndio wataama wapia Bwana wawachilie presence yake. Presence ya Bwana kwa ibada kama ya leo ni ya muhimu, na kwa hivyo hapa panamaanisha
lazima presence ya Mungu, wakati ninapojua presence ya Bwana iko na mimi, kila kitu ninajuanga kitaenda sawa, na ninajua kuna mambo inaweza tutoa kwa presence ya Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna wakati mwingi unaweza pita katika shida fulani, presence ya Mungu iondoke, lakini kurudisha hiyo presence lazima uambie Bwana mahali ilitokea, mahali iliangukia, nimerudi kwa makutano kwa sababu mahali presence iliondokea nirejeshe tena, na Mungu ni mwaminifu, anaweza anairejesha, anairudisha kwa sababu Mungu ni Mungu, hatakaki presence yake iondoke na ikose kutembea nasi. Kwa hivyo ni vizuri kile unachokaribisha kwa moyo wako, hicho ndicho unaongea. Tunajuaga mtu akipotoka kwa presence ya Mungu, yale maneno huwa anaanza kuongea hata bila kuambiwa kitu. Unajuaga huyu mtu hana presence ya Mungu kwa maongeo yake. Unajuaga kuna kitu kimeondoka. Huyu mtu kuna kitu kimeondoka. Jana alikuwa anaongea vizuri, lakini leo kuna kitu kuna presence imeondoka ndani yake, lakini ile presence inarudishwa kwa kulipenta. Unaambia Bwana, ninalipenta wala presence yako iliyotokea, nataka Bwana uirejeshe. Nailipenta kile niliongea kikafanya presence yako iondoke ndani yangu. Mahali niliingia nikasikia nimeishiwa na nguvu za maombi. Mtu ambaye ana presence ya Mungu, ambaye amekubali presence ya Mungu ikae ndani yake, haboeki katika ibada, katika neno, ako na bidii ya kulisoma, haboeki, hakuwagi na udhaifu, hakuwagi na unyonge. Mtu ambaye presence ya Mungu iko ndani yake, kila wakati na dakika anajisikianga kukaa na kutafuta kile ambacho Mungu anataka atafute. Hawezi sema mji ambayo nililetwa na Mungu watu hawaokoki. Mtu ambaye ako na presence ya Mungu anameki sure mahali ameitwa, amekaa hapo, ametulia, hata mambo iwe magumu namna gani, anasema hapa ndipo niliitwa. Na dakika ya mwisho Mungu anaonekana, anatembea, anajidhihirisha, kwa sababu ulikubali kukaa kwa presence yake Jehova. Utakuta amekushika mkono. Presence inatengeneza njia ya uponyaji ndani ya ibada kama hii. Nataka tuambie Bwana, tunataka kutembea na presence yake, presence yake. Mwezi wa 5 tarehe 5 ya leo, I need presence. Ninahitaji uwepo. Tusimame juu. Ni tarehe ya 5 tukiwa kwa ibada ya leo, tuambie Bwana, tunahitaji uwepo wake, presence yake, tunahitaji uwepo wake. Nataka kuambia Bwana, sitaki kuhubiri bila uwepo wake, sitaki kuomba bila uwepo wake. Nahitaji uwepo, kwa sababu ninapokuwa na uwepo, hata mji unanikubali, wamama wananikubali, wazee wananikubali, vijana wananikubali. I need the presence.
pia nataka mnitengeneze watakatifu, mahali ambapo nitakaa, mahali ambapo nitatulia. Bwana kutulia ndani ya presence yake, na ndivyo huwa anataka tumwambia we need to presence. Tunahitaji uwepo. Uwepo ndio hutengeneza njia ambayo Bwana akitaka kubariki lazima presence yake ikuwako, yake ikuwako, yake ikuwako. We need presence. Kwa ibada ya leo, kwa ibada ya leo, Exodus 25 verse 8, Exodus 25 verse 8, likae ndani, likae ndani, likae ndani, likae ndani uwepo wake Bwana, presence yake Jehova, likae ndani. Wapia Bwana mahali popote uendapo, usimamapo, we need presence, presence kwa madhabahu ambayo Bwana amekupatia ndani ya mji, ambayo amekupatia presence, presence kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sikia hii, niko karibu kutoka kwa madhabahu, nipee mwingine. Hebu sikia hii, kwa mimi na wewe tupatikane. Kuna presence ilibidi itolewe, itolewe, itolewe ili wewe ukapate kurithi ufalme. Kuna presence ilitangulia na hiyo presence ikatolewa ili kila mmoja wetu asipotee. Yohana 3 mstari wa 16. Hebu nisome, hebu nisome. Presence hutengeneza njia ya watu ambao wamefukuzwa katika mahali wamefukuzwa. Presence inapotengeneza njia, Bwana anatafuta vile, Bwana anawarudisha mahali wametoka. Tulikuwa tumetoka katika maagano na katika amri na katika mambo mengi sana, hatungekuwa na uhusiano na Mungu. Ilibidi presence itolewe, na hiyo presence ndio imetufanya leo tuwe hapa. Hatukuwa tunajuana, lakini ile presence ambayo iliwachiliwa, nikajua Apostle Jenga, nikajua Apostle Muturi, nikajua Bishop Dogi, nikajua Pastor Masharia, nikajua Pastor Beatrice, nikajua haleluya Faisi wetu na chairman wetu. Hatukuwa tunajuana, lakini presence ilifanya leo tupatane kwa sababu ya kile kilitolewa. Presence hutengeneza njia. Yohana 3:16. Nisome. Niko karibu kumaliza, nipee mwingine aendelee. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kama kuna kitu kutamani ni presence ya Mungu iwe nami. Presence ya Mungu ikiwa na wewe utapasua. Nisome tu. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, kila yeyote amwaminio asipotee, bali awe na uzima. Hiyo ni presence ilitolewa, ikatengeneza mahusiano ya mtu na Mungu. Presence hiyo ikaleta mapatano mako na Mungu. Kuna dhambi zilifanyika zikatoa presence ambayo tulikuwa nayo mbele za Bwana, na iliyo presence irudi, ilibidi atoe mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tusipotee. Kuna presence iligharimika, na hii presence ni ya kutoa mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tuokolewe. Tuokolewe. Amen. Hatungeokolewa kama hakuna presence ilitolewa.
kuna uwepo wa aina fulani ulitolewa na huyu ambaye alitolewa kama presence. Ilibidi atupwe na misumari, atandazwe pale msalabani, akamwaga damu, hata maji akawekelewa taji ya mimba kwa kichwa chake. Kuna mateso alipitia. I thank God kwa sababu ya presence. Na ndivyo huwa ninasema presence ya Bwana ili iwe nami, ili iwe na wewe. Ni vizuri kuambia Bwana mahali popote ninaposimama, presence iwe nami, uwepo uwe nami. Uwepo huleta glory ya Mungu, uwepo huleta uponyaji, uwepo huleta kibali, uwepo huleta furaha ndani ya huduma, ndani ya ministry. Ni uwepo tu unalete furaha na amani na ushindi mkubwa sana, kwa sababu mimi na wewe kama presence haiketolewa, hatungekuwa hapa, hatungekuwa na kikundi kinaitwa Kingdom Prayer Movement. Nani kweli? Nani kweli? Kwanza unakuta uwepo ukikosekana kidogo tu, na ndivyo unakuta uwepo ukikosekana hata kwa madhabahu. Unakuta ukihubiri washirika wako kwa WhatsApp na Facebook, kwa sababu hakuna uwepo unawaongelesha, hakuna uwepo uko hapo. Lakini uwepo ukiwa hawatakuta hawatakuta wajikuta mahali ya kwamba wako kwa Facebook, badala wasikie neno, unakuta wako kwa Facebook. Mungu nisaidie nitembee na uwepo. Ni uwepo tu unahitajika kwa haya madhabahu, kwa madhabahu ambayo ninahudumu. We need the presence of the Lord. We need the presence of the Lord. Na ninataka nisome kitabu ya mwisho. Amen. I need uwepo. Hakuna kitu kingine nahitaji watu watano. Ninahitaji tu uwepo. Tarehe 5 ya leo, mwezi wa 5, ninahitaji tu uwepo. Nikiwa na uwepo kanuni itabadilika. Nikiwa na uwepo bendera itabadilika. Nikiwa na uwepo sakata baganda banana itabadilika. Luaka itabadilika. Kiachogu itabadilika. Kavanga itabadilika. Oh my God. Na kama kuna mahali uwepo ulitoka ndani ya kingdom, tutaambia Bwana nirejeshe, nirejeshe ndani ya madhabahu ambayo nahudumu. Kama uwepo uliondoka, nitaambia Bwana rejesha. Zamani tulikuwa tunaona watu wanaokoka kwa madhabahu, lakini leo hii wanaingia kwa church, wanatoka bila wokovu, wanatoka na magonjwa, kwa sababu kuna uwepo umekosa kanisani. Na Biblia inasema kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kushinda la kwanza, kwa sababu wamebeba uwepo. Exodus 3:8. Namalizia. After this, jiandae kukuja kwa madhabahu. Hizi zinaitwa prayer point. Prayer point za kuomba, za kujiombea, kwambia Bwana kama kuna kitu niliongea kikatoa uwepo wa Mungu, I repent. I repent. Isome utumishi,
Isome Exodus 3 mstari wa 8. Isome. Watu hawapigani kwa sababu ya kitu kingine. Tunasoma neno kidogo tu, mtu wa kiburi. Tunasoma neno, nataka tuelewane zote. Tunasoma neno. Exodus 3 verse 8. Simpatie microphone. Angalau atunene kwa hiyo microphone. Kwa sababu uwepo hutengeneza njia. Uwepo hutengeneza njia ya kuinua. Kitabu ni cha Kutoka. Sura ni ya 3 mstari wa 8. Basi nimeshuka niwaokoe kutoka mkono wa Wamisri. Niwatoe na kuwapandisha kutoka nchi hiyo. Niwapeleke katika nchi nzuri na kubwa, nchi itiririkayo maziwa na asali. Hata watia hapo. Hapa ni pazuri sana, kwa sababu kabla Musa atoke na wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aliambia Mungu, kama uwepo wako, your presence, haitakuwa nasi, hatutatoka hapa. Aliona presence yake Mungu ni ya maana, wakasema kuna dhoruba ziliyo mbele, kuna kuhangaika, kuna mateso aina fulani ambayo inahitaji tutembee na uwepo wako. Kuna maadui watatufuata, tukitoka hapa tutashindwa tukitembea bila uwepo wake. Akasema wachilia, hatutatoka hapa bila uwepo wako. Safari ya wokovu inahitaji presence, inahitaji uwepo, inahitaji presence yake Bwana. Kuna dhoruba, kuna misukasuko, kuna mateso, kuna magonjwa, na wakati presence inapotembea na mimi na wewe, kuna njia hutengenezeka, njia ambazo hautang'eng'ana, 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 hautang'eng'ana. Akawaambia ya kwamba mimi ni Mungu ambaye hata kama uwepo umetoka, nina nguvu ya kurudisha, ya kurudisha, ya kurudisha, ya kurudisha. Unajua kuna presence inahitajika kwa worship ambayo iko kwa kanisa yako, kwa sababu ya upress ambayo iko kwa kanisa yako. Kuna presence inahitajika ndani ya asas na tuwezoi tuwaombee. We come here to pray as a kingdom prayer movement. Wapia Bwana hawa leader ambayo wanawaongoza, hata hao ninataka presence yako iwe nawe, kama vile nikiwa kiongozi wao unanipatia presence. Hata hao wawe na presence, wawe na presence, wawe na presence. Asubuhi ya leo hakuna kitu kitazuilia wasitembee na presence. Watakiabudu, watakuwa wanaabudu ndani ya uwepo wake Bwana. Wakisifu, watakuwa wanasifu na presence yake Bwana. Nimekataa hata mazoea, kwa sababu wakati presence imekosa, mazoea ya kuzoea Mungu inaingia, inatawala. Nimekataa, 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 nimekataa hata mazoea. Nataka presence, kwa sababu presence yako ikiwa nami, sitakuzoea, sitazoea maombi ni ya kawaida, sitazoea neno ni la kawaida. Nakata baganda, wekana baganda, wakata babo, weketa babo, wekara baganda, wakata babo. Nitasimama bila Jehova. Unataka
nisimame ndani ya uwepo wako, ndani ya uwepo wako. Sitahangaika ndani ya mawazo, sitahangaika ndani ya huduma, hata kama nitamaliza miaka mingapi, nitasubiri, nitagojea wewe uliye nipatia wezezi yako. Nitasimama hata kama adui watasimama, nitasimama vile unavyotaka. Hata kama mji utatangaza vita kwangu, nitasimama kwa presence yako, presence yako ambayo itapigana kila vita, ambayo itapigana kila vita. We need your presence, we need uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Musa akiomba uwepo, alijua kuna bahari, kuna vitu watapitia ndani ya jangwa. Wakasema sitatoka hapa bila uwepo. Ukiwa na uwepo, huduma haiwezi kukushinda, haiwezi kukushinda, hauwezi lemewa na huduma kama uwepo wake Jehova uko na wewe. Utakuwa unaambia watu, mimi ndio niliitwa, nitasimama mahali ambapo unataka nisimame kwa jina la Yesu Kristo. Pastor Butlis, Pastor Butlis. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh my Father, thank you, Holy Spirit of God. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa. Twahitaji neema yako, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu. Tazamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tulie mikono yetu, tuambie Bwana, hatutaki kwenda bila yeye, kwa sababu hatuwezi lolote bila uwepo wake. We cannot do anything, Jesus, without your presence, Lord. We can do nothing without you, Jesus. Rekamaganda mosa katalabosia. Jesus, we call on you, tunaitia jina lako Bwana, kwa sababu hatuwezi bila wewe Bwana. Maisha yetu peke yake hatuwezi bila wewe. Mfalme wa milele, wokovu Mfalme, hatuwezi bila wewe Bwana. Hatuwezi, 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 hata huduma hatuwezi bila uwepo wako Bwana. Ndio maana tuko mahali hapa
that you may walk with us, that you may walk with us, my Father, as churches, as men of God, as saved men of God. Jesus, we call on you today. We call on you today. We call on you today. Make a dwelling in our midst, Lord. Oh, Bakayanda, we have gathered. We have gathered. The Bible says, wherever 2 or 3 are, you are in the midst, Lord. And when we make this fellowship, Jehovah, we have gathered and prepared the place that you may dwell. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Wacha nipeane mwelekeo kidogo tu that we may continue asking God to atupatie presence yake. Bwana asifiwe. Tulisomewa hapo katika Exodus 25 verses 8. Inaongea juu ya building God a sanctuary, kutengenezea Mungu madhabahu. Hallelujah. Ni responsibility ya mwanadamu kutengeneza madhabahu, na kisha tengeneza madhabahu Mungu anakuja. Praise the name of Jesus. Lakini katika wakati huu ambao tunapoishi, Biblia inasema God is living. Katika Ezekiel Biblia inasema ati nitakaa ndani yenu. Haleluya. Nitakuwa ndani yenu. Na so kwa hivyo ikiwa Mungu atakuwa ndani yetu, ataandika his commandment in our hearts, is ya kwamba Mungu atakuja kukaa ndani yetu. Lakini neno linaendelea kusema ya kwamba pale pako na 2 ama 3 Mungu yu hapo. Praise the name of Jesus. Na kuna kitu nataka kuelezea ili, because God, we are supposed to experience the presence of God. Amen. Praise the name of Jesus. Tumekuwa tukiomba Mungu atupe aitikie his presence to be in our midst. Na sasa wakati tumeungana, tumetoka kwenye tumetoka, uwe umetoka Banana, mwingine ametoka huko Kiambu, na mwingine ametoka kwenye ametoka, we have gathered together that God may dwell in us. Kwa sababu anasema where 3 or 2 have gathered for my name's sake, I'll be there. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo we are supposed to focus on God alone. Saa zingine when there is a dwelling, wakati watu 2 ama 3 wanapokuja, kunakuja mambo yenye yanatutofautisha, mawazo mengi, preparation mingi, na tunakuta the presence of God was there kwa sababu neno lake linasema where 2 or 3 have gathered, he is there. Tuna miss his presence. Praise the name of Jesus. Sasa wakati tunataka we surrender ourselves to God. Hallelujah. We say we don't want anything else. We want the presence of God. Kwa sababu sasa nikwambie, tukikuja hapa tufanye haya mambo mengine na tupange vizuri, and you don't encounter God, it will be of no use. Hallelujah. Lakini tunahitaji when we come here, if we are sick, we are supposed to be healed. Hallelujah. Tukikuja hapa, if we are down, we are supposed to be lifted. And only the presence of God inaweza tuinua. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo nataka saa hii, we just surrender ourselves, telling God, we want your presence. Hallelujah. Because God, you have said, where 2 or 3 have gathered, you will be there. Today we want to encounter your presence. Hallelujah. Na wewe unajua tukunja tunatenda tukiongea vile huwa tunasikia when the presence of God has come, kile tuna experience. Kuna watu wanasikia wakiwa na nguvu mikononi, kuna wengine wanasikia ulimi umeshikwa, kuna wengine wanasikia vichwa zao ziko na uzito. Praise the name of Jesus. That is what we want to experience today. Hallelujah. Tungangane mpaka tusikie whatever God does in our tongues, whatever God
God does in our heads, in our hearts. Afanye siku ya leo. Hallelujah. That we may encounter the presence of God. Hallelujah. Oh, we surrender ourselves to you to Ome. Rakazo paradia. I want you, Jesus, for a kinteria hand. I'm in the midst of your people. Oh God, and what I want is your presence, oh God. Oh, Shakama Yanda Gosia, Antori Karia Bahaya, Yemekaroba Sikin Taribai, Hesekarabaganda. Let your presence be in today. Touch me, Lord. Touch me, Jesus. Touch me, oh God. Shabadabadabadabadaya. Minister to my spirit today as I gather in the midst of prophets. I ask for your presence, Lord, that I may encounter you, oh God, that I may encounter you, Jehovah God. When I need you, walk with it. When I walk on it, you walk from one. Oh, you to the walk on it, you walk with Jehovah. Never the Lord. Like a guy, Jamaniana. Area, Mayana, Area, Yakanineria. And to begin the Sabania in Korea. And the Karinia in Manosia. I love you, Makarinia. I can area. And your presence,
moja ningetaka tuombe, because the devil is a bad devil and God is a good God. Praise the name of Jesus. Amen. Magonjwa mengi ya mioyo na mwili inazuia tufanye kazi ya Mungu. Hallelujah. Unakuta the devil make sure umekwazwa ama umekwazika, unakuwa na ugonjwa wa moyo. Kuna watu wengine kiugonjwa tu kia uzembe, kiugonjwa tu ati hawezi jitolea, anasikia tu kiuzembe, na ni ugonjwa kwa sababu ni kitu ambacho anajaribu kuiondoa, haiwezekani. Praise the name of Jesus. Na especially wahubiri wengi, hata ukiongea, hata mimi most of the time tunapitia kukwazwa. Hallelujah. Na wakati tunapokwazwa tunakuwa wagonjwa, na hayo magonjwa yanazuia uwepo wa Mungu. Praise the name of Jesus. Yanazuia kuendelea kwetu, ya kwamba tunaishi kulia. Praise the name of Jesus. Kuna mahali tuliwekwa na magonjwa na tukashindwa kuondoka. Neno la Mungu linasema katika Isaiah 53 verses 5, by his stripes we are healed. Also 1 Peter 2:24, by whose stripes we are healed. Hallelujah. Sasa nataka utangaze uponyaji. Still in Exodus 15:26, I am the Lord that healeth thee. Praise the name of Jesus. Wakati unataka tuambie Mungu atuponye, unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, na wacha niwaambie hii magonjwa ambayo inaua sana. Kasa hizi tuangalie ugonjwa ambao umekuwako wa kansa, haumangi, unaumaka uko karibu kukufa. Praise the name of Jesus. Sasa ujuangi, most of the time we have sicknesses ambazo zinazuia tuendelee. Na hizo magonjwa zina kumalizia. Ukimaliziwa saa zile tu huduma yako imeisha, hauwezi chochote, ndio unarealiziwa alikuwa mgonjwa. Hallelujah. So we need to tell God to heal us. Also, I wanted we pray for our bodies, our physical bodies. Praise the name of Jesus. Unajua shetani akipigana na kiroho chako, apigane na kiroho chako ashindwe, anakupigana mwili. And you become very weak. Praise the name of Jesus. Huwezi. But the Bible says that He is the Lord that healed our bodies. Praise the name of Jesus. This morning nilikuwa nasikia niko na huo uzito. And I pray, unaombea your digestive system, respiratory. Kuna wakati Apostle alikuwa anatuongoza hivyo. Na siku ya leo nikaisikia sana. Uombe kichwa chako. Praise the name of Jesus. Watu wanaomba tu kidogo, anapata clot. Hiyo story yake inaisha. Praise the name of Jesus. Tunakataa kila ugonjwa in the name of Jesus. Nataka saa hii uombe. Now also praying for the family, because if your spouse is affected, hata wewe hakuna kazi utafanya. Praise the name of Jesus. Ikiwa mtoto wako ata-affectiwa na magonjwa, utafanya chochote. Whatever is happening in this nation, sickness. But in the name of Jesus, tusimame na miguu yetu. Tulaani magonjwa ya roho na ya mwili katika jina la Yesu Kristo. Rakabayando lobozaya. Shandarabaganda rabazanda. Shantarabaganda rabazaya. I come against diseases. I come against diseases in the name of Jesus. Tunakemea magonjwa. Tunakemea magonjwa. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea magonjwa. Magonjwa ya mwili na roho katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ragabayanda bayanda shandarabaganda rabazaya shandarabaganda rabaganda. We are healed by the stripes of Jesus. We declare healing in our digestive system, healing in our respiratory system. Rakabozi karamaganda. Tunanena uponyaji, tunakataa magonjwa, katika jina la Yesu. Magonjwa ya roho, magonjwa ya mioyo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mikono, we come against it in the name of Jesus. We will not be sick, but we are healed. We are healed in the name of Jesus.
tunatangaza uponaji. Nakataa magonjwa ya roho, nakataa magonjwa ndani yangu, nakataa magonjwa, napigana na magonjwa kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa wazazi wangu. Nakataa magonjwa, wewe roho ya ugonjwa, na kufukuza kwa jina la Yesu Kristo. And I decree this day healing, healing in the name of Jesus, healing in the name of Jesus, healing in the name of Jesus, healing to our spouses, in Jesus' name, in Jesus' name. We are healed. Yes, Lord. Bye. Shanda bayanda rabaganda. Bye. Shanta rabaganda rabaganda. Shanta rabaganda rabaganda. We are whole to do the work of God. We are whole to serve the Lord. We are whole to do the will of the Father. We are whole to manifest all the kingdom of God. We are whole. We are whole in the name of Jesus. All powers of Shagadabaganda. We decree and decree healing in the name of Jesus. We decree and decree healing in the name of Jesus. We decree healing. My Father, my God. Amen. Ningetaka nikimaliza tushikane mikono, tulaani magonjwa. Haleluya. Nataka tulaani magonjwa. Haleluya. Tushikane mikono. In agreement. We will not be sick. Haleluya. Shetani anaweza taka tugonjeke ili kazi ya Mungu isiendelee. Haleluya. Ili aweze kupanda madhabahu mabaya. Haleluya. Ili kazi ya Mungu isifanyike. Lakini kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako. Sisi ni watumishi wako uliomwagia mafuta. Na katika jina la Yesu Kristo tunakuja kulaani magonjwa. Katika jina la Yesu Kristo tunasema hivi tukiwa pamoja ya kwamba tutagonjeka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu imeandikika katika Isaiah 53 that by your stripes we are healed in the name of Jesus. Na siku ya leo tunatangaza ya kwamba watoto wetu hawatagonjeka. Tunatangaza waume zetu hawatagonjeka. Tunatangaza wake zetu hawatagonjeka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza washirika wetu hawatagonjeka kwa jina la Yesu Kristo. Tunalaani magonjwa, tunalaani magonjwa na vifo ambazo ni premature katika jina la Yesu Kristo. And we declare the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus in all our systems in the name of Jesus. Na tunalaani kila virus, tunalaani kila bakteria ambayo iko katika mwili. Tunasema inyauke, inyauke, inyauke kwa jina la Yesu Kristo. We give you praise and we give you honor. We decree we are healed. Even our hearts are healed. Anyone that is suffering bitterness, anyone that is suffering hatred, mwenye amebeba mzigo ndani ya moyo, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, kila uzito uondoke, kila uchungu uondoke kwa jina la Yesu Kristo. And we decree that we are whole to praise the name of the Lord. We are whole to preach the gospel of Jesus Christ. We are whole to become great men and women of God in the name of Jesus. We give you praise. We give you honor. In Jesus' name, do we pray and believe it? Amen. Amen. God bless. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
sababu wewe ni mwaminifu. Baba, tunasema ni asanti kuendelea kwa mbele. Baba, wacha ukale nasi. Nataka tuingie katika kitabu ya Zaburi 9. Wakati Daudi alipokuwa katika vita, alikuja mbele za Bwana akamwabudu, akamshukuru. Bwana asifiwe. Kwa sababu kutoka asubuhi tumekuwa hapa, tumeomba mambo mengi, tumeomba Mungu apelekane nasi. Kwa hivyo wakati tunapomalizia maombi ya siku ya leo, nataka tuambie Bwana ni asanti. Nataka tushukuru Bwana kwa yale ametenda. Nataka tushukuru Bwana hata sababu ya kukuja mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeomba kutoka asubuhi, tumeomba uwepo wa Bwana ukaweze kuwa nasi, na tukaomba tuongozwe na Roho Mtakatifu wa Bwana. Alafu naye dada yetu ameomba juu ya magonjwa. Kwa hivyo katika haya yote tuchukue mikono yetu tuambie Bwana ni asanti. Tushukuru kwa sababu ya yeye kuwa nasi. Tumwambie Bwana ni asanti hata kutuwezesha, maana sio lazima tutuweze. Tushukuru Mungu wetu tunapomalizia maombi ya siku ya leo. Tumwambie Baba anastahili. Tukuje mbele zake na sifa za ibada. Tukumwambie Baba sio uwezo wetu Bwana, lakini tu ni kwa sababu ya upendo wako. Ni kwa sababu ya neema zako Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana. Tunakuambia ni asante Dadi, maana umejaa neema na umejaa fadhili. Nitwakwera nawe gatogokone kia matuine. Nitwagushokeria ngatho. Nitwagutia muthĩnjĩri mwega. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kutoka mbere yaku. Nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkagũcokia ngatho. Ona kanya ga gũkakuga nĩ wagĩrĩire. Tũcokia ngatho tũrĩ mbere yaku. Twatĩra rĩĩtwa rĩaku itheru. Tũigane wega mũthĩnjĩri mwega. Ona nĩ tondũ wa gũtũhe hinya Mwathani. Ona nĩ tondũ wa gũtũruta kũnene Mwathani. Gũtũrehe ndora Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ tũragũtuga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũkoretwo na ithuĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ ũtũroreire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhotanĩire mũthĩnjĩri mwega. Ona gũkinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We don't take it for granted Daddy. Lakini tunajua ni kwa sababu ya wema wako. Tunajua ni kwa sababu ya fadhili zako Bwana. Hivyo nitwagucokeria ngatho. Nitwagutia Mwathani. Kania tu mbere yaku twacokia ngatho. Tuigane wega Mwathani. Tuigane wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩtwanyia tu twambararia moko maitũ. Tuigane wagĩrĩire. Tuigane mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. We worship you our dear Father. We glorify you our Messiah. Because you are so worthy. You are so mighty Papa. Usipokuwa ni wema wako, hatungefika mahali tumefika. Nitwagutia tu Mwathani. Nitwakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twacokia ngatho tũrũgamĩte mbere yaku. Nĩ tondũ wa gwĩka wega Mwathani. No nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩthuĩ nĩtwacokia ngatho. We worship you our dear Father. We glorify your name Father. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa utukufu wako Baba. We don't take it for granted Daddy. We don't take it for granted. Lakini tunajua ni kwa sababu ya mkono wako. Tunajua ni kwa sababu ya wema wako. Nasi tunakushukuru kama watumishi wako. Tunakuinua Baba yetu. Tunasema ni asante Baba. Pokea shukrani zote Bwana. Maana wewe ni jemedari. Wewe ni jemedari Baba. Tunakushukuru na hata tunakuinua. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Thank you Jesus. Baba ni asante, tunakutukuza, tunakuinua, tunasema ni asante, asante. Tuendelee na kushukuru, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru, tunasiri hiyo maombi yote tumeomba. Asante Bwana kwa sababu ya kuenenda na sisi, kwa sababu ya uwepo wako. Ni asante Mfalme, ni asante. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme.
Tunakushukuru kwa sababu ya ushirika huu ambao unafanyika kila Tuesday. Makusa tabaganda. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme. Unasema katika kitabu chako Psalms 133 ati ni vizuri, ni vyema watu wakikusanyika pamoja, na wapigane pamoja, wamwabudu Bwana pamoja. Hiyo brotherhood, hiyo unity, hiyo oneness, unasema utawabariki. Baba, ni asante Bwana, watu kutupatia nguvu, utupatia uweza wa kuendelea Bwana, wa kuendelea kushukuru na kusema ni asante. Oh my God, asante kwa kutuponya mioyo, asante kwa kutuondolea uchungu wa mioyo. Asante Bwana kwa kutembea nasi. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuheshimu. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea mamlaka, pokea utukufu, pokea heshima. Hata tunapoingia kipindi kingine cha kukuabudu, cha kukuchezea, cha kukuinua, tupatie youthful spirits katika jina la Yesu Kristo. Tupatie youthful spirits, tupatie roho za balakatabaganda reprezeketi, kama ule ulipea Musa, kama ule ulipea Yoshua wakiwa na miaka mingi. In the mighty name of Jesus tunaomba na kuamini. Karibu praise and worship.